Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Atoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Mkutano ambao umeitishwa na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, wiki ijayo, kupanga mstakabali wa kisiasa wa jamii la eneo la Mlima Kenya, umeanza kuzua kiwewe miongoni mwa viongozi kutoka eneo hilo. Tayari kuna baadhi ya viongozi ambao wametangaza kususia mkutano huo huo, wakidai kwamba Rais Uhuru Kenyatta hana ushawishi mkubwa wa kisiasa, ikizingatiwa kwamba anaondoka mamlakani miezi michache ijayo. Chris Airo ameandaa tathmini ifuatayo kuhusu mkutano huo. Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Sasa kipindi ya siasa imekuja na mtatusikia. Safari ya kuamua hatima ya kisiasa ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya inaonekana kunoa nanga. Rais Uhuru Kenyatta kitarajiwa kufanya mkutano na viongozi waliochaguliwa, wasomi, wafanyabiashara na viongozi wa kidini kutoka eneo hilo la mlima katika ikulu ndogo ya Sagana, kaunti ya Nyeri, siku ya Jumatatu wiki ijayo. Ajenda kuu ya mkutano huo ikiwa ni kutafuta mwafaka kuhusu mstakabali wa kisiasa wa eneo hilo. Kulingana na wandani wa rais, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuweka wazi kwa nini aliamua kumtema naibu wake William Ruto na kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga. Kama ni mimi sasa siwezi kuendelea, lakini niko na uwezo wa kusema mimi naona fulani yako na uwezo wa kuendelea pahali ambapo mimi nimefikisha. Na wakati mkutano huo unaandaliwa, bado kuna wale wanaopinga wakidai hautakuwa na manufaa yoyote ya kisiasa, kwani Rais Uhuru Kenyatta anaelekea kustaafu chini ya kipindi cha miezi misita ijayo. Na wale wameitwa mikutano hapa na pale, wafanye mikutano kwa utulivu. Kenya itakuweko, nyinyi ndiye mtaenda, mtaacha Kenya, viongozi wataenda, wengine watazaliwa na mtakumbukwa kwa matendo yenu. Ukuje peke yako. Siko namna hiyo, utupigie kwa heri, ndio ukienda nyumbani tukubariki, lakini usijaribu kutuhusia kitendawili. Licha kuwa Rais Uhuru Kenyatta na staafu mwaka huu, bado haijabainika wazi iwapo pia atastaafu kisiasa au bado ataendelea kujihusisha na swala la kuwa kiongozi wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Tunataka uchaguzi ukuje, tumalizane nao, turudi kazini ile wananchi wanataka itendwe, si ndio? Mwaka wa 2012 Rais Kenyatta alitawazwa kama kiongozi wa kisiasa wa jamii zinazotoka eneo la Mlima Kenya kabla ya kuwania kiti cha rais mwaka 2013, na hadi kwa sasa hakuna mwanasiasa aliyetawazwa kuchukua nafasi hiyo kutoka kwake. Mtu yeyote ambaye anapenda Wakikuyu afuate Uhuru. Uhuru wa Kenyatta ndiye atakuwa kiongozi wa Kikuyu. Hii ni marathon. Ukiona mtu akisema mimi sina project ya mtu mimi, lakini nitaangalia hata mimi kura yangu si nitaweka pahali ya mtu mimi nitaamini. Na kama kuna mtu mmoja ama wawili watanisikiza, si nitawaambia mimi oni langu ni hivi. Si ni namna hiyo? Ngoja. Musmus. Waja. Hawa watu ya mlima walikupigia kura. Hawajakula kitu yako. Ukija uwaletee kila mtu 10,000 wa kule kwa sababu ya ile kura walikupigi. Lakini hata ukipeana 10,000 hakuna mtu utapigia kitendawili kura. Mara ya mwisho mkutano kama huu kuandaliwa katika ikulu ndogo ya Sagana ilikuwa ni mwaka jana, ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi wa eneo la Mlima Kenya na kutaka kuunga mkono mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia mswada wa BBI. Kilichofuata ni kuwa mabunge yote ya kaunti za eneo la Mlima Kenya yalipiga kura kuunga mkono mswada wa BBI. Ikumbukwe kwamba mkutano huo wa Sagana utafanyika siku chache tu baada ya naibu wa rais William Ruto kumaliza ziara yake ya kisiasa katika eneo hilo. Chris Dairu, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji, tukiachana hayo, kikao cha kusikiliza kesi